Hapo mwanzo tulikuwa tunaishi jijini kwetu Kilimanjaro hadi baba yetu alipotutelekeza na akaondoka. Mama yetu akaamua tuhamie Dar es Salaam. Baada ya kutoka Kilimanjaro kuja Dar es Salaam, niliingia katika shule ya msingi Minazini mwaka 2012. Kiukweli maisha yangu shuleni yalikuwa magumu kutokana na kutokuwa na marafiki, na pia kwa vile tulikuwa tunaishi na mzazi mmoja, ina maana kwamba baba yetu hakuwepo. Kwa hiyo tulikuwa na hali duni kiuchumi. Sasa ikanifanya niwe na maendeleo madogo darasani, kwa mfano labda mwalimu akitoa testi labda na feli, au mwalimu akiuliza maswali darasani nakuwa sipati majibu, kwa vile nakuwa sifikiri darasani, nafikiria tu nyumbani nitafika nitakula nini. Kwa hiyo ikanifanya niwe na ufaulu mdogo. Lakini baada ya michezo ya Right to Play kufika shuleni, nikajikuta taratibu naanza kuhudhuria shule, na hii michezo ikawa inanijenga. Nikawa naona kwamba hii hali duni ambayo ninaishi mimi ni kama kikwazo tu, kwa hiyo itabidi nikivuke. Na mwalimu Asha pia akaendelea kunipa matumaini. Mwalimu Asha pia alikuwa ananisaidia kifedha, na pia mwalimu alinisaidia kupitia michezo ya Right to Play hadi nikafika hapa. Kwa hiyo hadi hapa nilipofika ni michango yake pamoja na Right to Play. Mimi kama kiongozi wa klabu ya ulinzi na usalama na pia ni junior coach, nimekuwa nikiwasaidia wenzangu ambao walikuwa na matatizo kama yangu kwa kuwashauri na kuwapa moyo, kama mimi nilivyopewa moyo na mwalimu Msulwa. Nikimaliza kusoma nataka kuwa mwandishi wa habari ili nikapate kuona watoto ambao walikuwa na matatizo kama mimi, na pia kama itawezekana nitawasaidia.